Ombe wanunuzi, tumefanya biashara, wakulima wetu wanasubiri fedha zao. Nimeambiwa tayari wahasibu wamekwenda kuandaa invoice kwa ajili ya malipo. Ni matarajio yangu kwamba ndani ya siku 3 wakulima wetu waweze kulipwa. Niwaombe mabenki, tulishazungumza kwenye kikao chetu, kama kuna changamoto yoyote tufanye mawasiliano na vyama haraka. Kama kuna hizo rejection akaunti ambazo haziko vizuri zirekebishwe haraka. Tunataka ndani ya siku 5 wale ambao wana rejection, wana matatizo ya akaunti zao, wawe wamelipwa fedha yao. Tunataka kuona mkulima akipata tabasamu. Amelima kwa shida na tabu, sasa auze apate fedha yake akiwa na tabasamu, aende akafanye shughuli ambayo amekusudia kuifanya, akafanye maendeleo yake anayotaka kuyafanya kwa kutumia fedha yake ambayo ameitengeneza mwenyewe. Ni kuombe mrajisi, fuatilia kwa karibu sana. Ni viombe vyama vikuu, fanyeni mawasiliano na wanunuzi wote. Hatutaki kelele. Tunataka kuona wakulima wetu wakiwa na furaha, wakilipwa ndani ya siku 3 tulizosema. Leo ni Jumatano, tuna Alhamisi, tuna Ijumaa, mpaka Jumamosi wakulima wetu wawe wamelipwa. Lakini tuhakikishe ufuta wetu ni msafi, na tumetoa maelekezo kwenye vyama, na nimeona chama hicho mbele yangu kinaendelea, kuwe na chekeche kwenye kila mlango wa chama, ili ufuta wetu tuupepete vizuri, tuendelee kupata bei ambayo ni nzuri. Nitoe onyo kwa wale ndugu zangu ambao wanatembea na pumba ya ufuta. Tuko makini sana. Kama kuna mtu ana pumba zake alishanunua, ni muombe akazichome moto, kwa sababu tutamkamata, tutampeleka mahakamani na sheria itachukua mkondo wake. Ni waombe wenye viti na viongozi wa vyama vya msingi, tumeshasikia unga wa ufuta umeshaingia. Mwenyekiti na uongozi wa chama cha msingi, kuweni makini, msijishughulishe na watu hao, mtaingia kwenye hatia. Narudia, hayupo atakayeruhusiwa kuchafua ufuta kwa sababu yoyote ile, na tuendelee kuhakikisha lebo za vyama husika kwenye kila mzigo vimewekwa, ili mzigo utakaopokelewa kwenye chama kikuu ambao utaonekana umechanganywa na pumba tuujue na tuhangaike na viongozi wa chama husika. Nawashukuru sana.